Utaratibu gani? Sabrina. Huu ni utaratibu gani? Sabrina dinki umeona aibu unajua mkiona dinki eh. Sabrina mwanangu. Hapa ni mbani kwenu. Utakuja na mwanamume hapa umeweka kichwa kwenye mapale unaongea naye. Halafu watu wakipita wakikuoneni hivi. Halafu ndio iweje? Mama wewe una akili au mimi sina akili? Sikia wao. Huyu nani? Mgeni wako. Hata kama Dengi chingine utakuwa wewe mpumbavu huyu. Sasa ndio tuko tunakusubiri hapa. Au unataka nikuamshe sasa hivi umepumzika unataka nikusumbue? Ni maana tunakusubiri. Huyu nimekuletea wewe. Bwana Dengi yako analocha. Mimi ndo nakwambia wewe umeniambia tuje nyumbani tukae tukae. Muone bwana mwambie aondoke tutapanga. Aondoke mimi hapa. Mkwe huyo. Kwa mkwe wangu. Ndo nimemleta hapa kumtambulisha kwako. Sabrina mimi si ndio roho yako. Mimi ndo roho yake Sabrina, nikiona mimi ndo roho yake Sabrina. Sasa dinki kama utakweta habari zako za miayusho hizo sijui za nini hizo miayusho bwana dinki funga bwana. Sabrina kachapata. Sabrina mimi ndo tamaa yako. Sema pia basi dinki au kama ndo tamaa. Kwa maana mimi kama mpumbavu. Ngoja nisubiri na polisi wapendana kaeni hapo. Fire! Dinki. Ndio maana kuoa kama sema maradhi. Halafu na wewe nakwambia Sabrina unanikosea. Sabrina na hapo leo surudi hapa. Nenda kwa mwenzio. Nimekuita mimi ndio mzazi wa Sabrina. Naona wewe una mahusiano na binti yangu Sabrina. Mwanangu anasoma na anamalizia na mategemeo yetu sisi ni kufanya mtoto amalize university apate kazi nzuri aweze kujisaidia katika maisha yake. Wewe unampenda binti yangu na binti yangu naye kupenda wewe asikie aone. Sasa ili na nafsi yangu imfurahi kwamba mwanangu apata mume, nataka nikuulize swali dogo tu mwanangu. Wewe kimaisha unamiliki kitu gani? Labda una magari, una nyumba nzuri, una shamba, labda maboti hivi au una kampuni unafanya kazi. Mzee sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mzee unajua kama ungekuwa wewe mwana yani ungekuwa wewe fresh yani. Jana ungekuwa unatakiwa unieleze kwamba hayo mambo lakini wewe umekuwa kishandu jana umeniletea habari za kishandu mimi nikaona fresh mama nikacheza pande yangu kwa leo umeniita unidadisi hizo mambo waona kudadisi hizo mambo na dadisi hizo mambo vipi wewe jana usimesanuka ukasema kwamba mimi nicheze pande yangu mimi nacheza pande yangu nimekuja kusikiliza kwa zile habari mimi nishafunika nini kawa mimi funika kawa kwa hiyo hizo habari unazoniletea kama unaliwa ndima unataka kujua mimi hapa sijui namiliki nini mimi namiliki kacha hizi hapa unaziona kacha hizi hapa hivi unaponiona sijui hivi hizi madini hapa mimi ndo namiliki baba geto ulichokibakisha tu Lizla hicho ndo mbakisha geto Lizla mimi ndo namiliki yani mwamba wakati namiliki Lizla ndo madini yani ni ruby ama labda hapo almas Lizla Salisla wamba wote ambao unawajua duniani yani wakina Tupaki wakina Bobu yani wamba walikuwa kwa duniani ambao wamba wewe wajui wamba alikuwa wamba wakati Bomale unamjua Bomale alikuwa na nywele paka huku yani mkia wa farasi yule mwamba ndo alikuwa anamiliki Lizla kitu fulani hivi amazing unajua amazing yule sio ndo mama yule ana time sometime anakuluma unajua mambo anakuluma you know what the people of America I want to introduce the thing. Bila kupata iko kitu hajanyongewa na kwenye Lizla hawezi kukuluma pile. Samse wewe ni maseke, alafu maseke yako ushasanda. Milisla kama unataka kujua Isla Njombe Tondo inamsababisha Obama, Osama na Bomare wanakuepo kwamba wakati Njombe tutaiona hiyo kitu. Hebu acha kubaba. Tunageto kwa Isla manake nini? Isla nakwambia kama utaki fresh. Unaweza baadaye kutoka. Sasa mwanangu kwa sasa hii sana. Mume wapi? Unajua sijakuelewa. Unaongea lakini sijakuelewa bado. Maana unamaanisha nini? Nakuuliza wewe. Kicho kufanya utoe miguu yako hapa, uende kwa mzee wangu afu unge maneno ya umbea. Hivi nini unataka wewe? Kwani katika niliongea kuna la uongo? Sasa sikiliza. Iwe la uongo, iwe la kweli. Unachotaka nini? Achana na mimi. Unaonaje huo muda ambao unatoka hapo ukaenda kwa mzee wangu, ukachukua kiwembe, afu kaanza kukongoa hizo ndevu zako, ukawa safi eh? Wewe mtoto wewe una heshima eh? Wewe maneno yako unaniambia mimi? Wewe Sabrina unazaliwa na kuona nini nyawe? Yaani unajua nakumalia. Mpumbavu mkubwa wewe. Tulia kwanza. Maana usijifanye una mimi nimekufuata. Upo wewe. Afu mimi ndo na hasira na wewe. Afu nakumaini ile ndinda yani. Wewe mwenyewe uelewi. Sasa nakwambia hivi kitu hichi kimoja. Achana na mimi. Na kama unabisha nitakachokufanya. Wewe usinipangie sheria mimi. Wewe usinipangie. Wewe. Wewe Sabrina wewe umezaliwa mimi na kuona wewe. Wewe mwenyewe unaniona nini? Kinyama sema usubutu wewe. Wewe. Wewe kama unamdharau mdharau huyo babako, sio unidharau mimi. Sabrina wewe unamtisha nani wewe? Wewe mimi nakuchana unaniambia nakutisha. Sasa sikiza nikwambie. Wewe unifanyia nini mimi? Ndio hivyo. Wewe unifanyia? Sasa endelea. Hizo ndevu zako hizo nitazinyofua moja moja. Nitaika nyeupe huku nyeusi huku. Unasa vibao. Mpumbavu wewe. Tenganisha nyeupe na nyeusi. Wewe, wewe unaweza kunisha mimi wewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Mpumbavu mwenyewe. Wewe unifanyia lolote mimi. Barida. Wewe ushukuru babako rafiki yangu mimi. Mjinga wewe. Bwana majuto. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Habari zako? Nzuri kwema? Alhamdulillah. Ye. Ujumbe wangu umekushopata kwako? Siwezi pata mwenyekiti. Nilituma mtu kwako bana uje ofisini kuona mimi. Ndio. Kwema? Ah, si kwema sana. Habari ambalo nimepata kwa ajili yako ni mbaya. Na wewe urafiki yangu. Bora tumekutana hapa. Basi tunamaliza hapa. Bwana habari ambazo nataka kukuelezea zilizo mbaya ni kuhusu yule mtoto wako mweupe mwembamba hivi. Unasema chuo? Sabrina. Ndio, Sabrina. Bwana Sabrina ana tabia mbaya. Ya kwanza Sabrina anavuta bangi. Sabrina anakunywa pombe. Sabrina anabuya unga. Sabrina hana maskani ya wanawake wenziwe. Sabrina anachukua wanaume za watu. Na hilo ni kubwa. Yameisha. Sasa ni hivi mwenyekiti. Naam. La kwanza mlevi Sabrina hanywi pombe kwa sababu anakaa nyumbani kwangu. Na mimi naona ndio hapo watu watakumpona pale ningekufuza. Sabrina bwana sio anapenda mtabangi. Sijamkamata. Cha tatu Sabrina sifahami anabuya unga yule hana pesa kula unga atakapotwa na pesa la nne hili la umeza watu hili mwanangu bwana mimi mdogo naweza nikasema bikra hajaguswa na nategemea mwanangu aongere katika harusi yake hapo atakapochagua kuolewa mimi nitakaposema mwanangu ole maana mwanangu bado anasoma hama mtangazia mambo mazito vipi jamani kama mwanao ni bikra unavyoona ni kwako wewe sio huko azunguki yako. Kwa sababu mtoto anapoanza tabia mbaya, haianzi kwao. Babake hataona, mamake hataona, familia yake haitaona na wale anaokaa nao mle nyumbani hawataona. Ila huko nje huko. Sasa una maana mimi huniamini kama kuamini sana wewe. Mimi ni mjumbe. Na kisha wewe watu wanakuheshimu sana ndio maana hizi habari hazikuvuja. Na mimi sikutaka nije mahali popote pale. Ela tukutane mimi na wewe ofisini kwangu. Naam. Basi Sabrina ana tabia mbaya. Na mimi kama nimewaruhusu hao watu kufanya hivyo walivyokuwa wanataka Sabrina ungemwona anangeu. Bahati nzuri tumekutana hapa ndio nakupa mzigo wako huo bana. Sawa. Kama mzigo wa kulemea ni wewe mwenyewe au kulemei ni wewe. Watu bwana wana fitna. Watu wanamwonea mwanangu gere. Watu hapa kama mdudo sikio. Wamwandama mtoto na maneno kila siku Sabrina, Sabrina. Sasa nikula nini? Ndio maana tunaona maneno sasa mimi nasema hivi. Haya nafanya vitaka, mimi sitaki. Baba Mungu. Baba sana. Bana majuto. Naam. Haya bwana. Mwanangu sasa hivi imefikia kileleni. Umeharibikia fumote vibaya sana tena. Zimekuja habari hapa kutoka kwa mjumbe. Kaja mjumbe hapa sawa na tabia tunafanya sizo. Maana kwa mvuta sigara nganikola kama ni kilevi cha kawaida. Bangi mtaani mwanangu, bangi unakuta mtaani kada mnasi uogopi kwa sababu tumzima mtu. Mwanangu. Umefunga usomo kichwani. Manywele timtimu. Uko mwenye unatembea na utaji na unajifunika uonekana hata nywele zako. Sasa hivi ovyo tu unaharibikiwa tu mwanangu. Vipi mwanangu? Unakwenda wapi sasa? Huko unakwenda wewe sasa ni wapi? Hebu niambie kwa nini mpana magugu mimi? Kwa sababu mimi ni tabia mbaya. Una nzuri hizi? Lakini ninapojua kibaya kwako. Wacha wewe. Utabangi eh? Sasa wewe utafia jela mwanangu. Bangi ukikamatwa kwanza ukisimama tu sita wala hamna mjadala. Sema unajua nini? Siku zote naamini nabii akubariki kwa wewe. Badala unikalisha hapa niambie kitu cha maana, mwanangu fanya hivi, wewe mwanaume mlete kuoe, mengine endelea. Sasa naona unaniambia vitu ambavyo hata sivielewi, yani sio tena kufikiriaje. Kwa sababu wewe leo mzee wangu au watu wengine wanakuja kukuambia maneno machafu, wanipakazia mimi, wewe ndio ungewatimua. Afu eti leo unakaa na mimi, najua sio unakuniambia nini Mungu wangu. Mbona unakuja kuniambia wao sio bangi, sio ganja na inahusiana nini mzee? Unishipoka pakao mimi mambo ya mwanamume kuoa mimi ndio nikakataa nitakao usome. Sasa ndio azidi kunitibua maana kwa mwanamume utampata tena kama mwanamume atakuja kuoa mwanamke maana utabangi. Sita ngome mzee. Yaani mimi nizani leo unanita hapa unatakaambia oh mwanangu kipenzi lombi lako nimekubadala ningefurahi yani. Unajua ningefurahi? Ndako leo. Sasa mimi nakuja na niambia masuala ya ganja mjumbe sasa unataka mimi nifanye nini? Kweli nakuona sana. Kuna siku unaweza kutoa mikononi utajua kama baba yako au mjomba wako au kaka yako. Anataka kuna ningeza kufanya vitu basi. Bwana Muogo rapeke. Mtoto bwana alikuwa anakaribia kuniboangosha mshani kwangu. Nani? Sabrina. Sabrina huyo. Kipenzi chako mwenyewe, wa roho yako unampenda eh? Kawa na tabia ambazo zinatisha. Sabrina avuta sigara, Sabrina avuta bangi, Sabrina abula unga, Sabrina huyo kwa makundi ya wanaume ndio mgeni yake yeye, akavaa swali lake pale, watu wa Kiislamu hapa wanavaa mabendera hapa, yeye zake suruali na mwenye yake timu bidhaa zake mingia, mabwana za watu wale umeza watu wale ndio anabeba Sabrina. Na ukimueleza mtoto usoma naye uso kwa uso mnibitana. Sabrina ukubwa Sabrina. Majuto mimi nilikwambia. Mwanzoni mimi nilikuasa ndugu yangu. Huyu mtoto huyu muangalie vizuri. Umeona sasa? Lakini haya ulozungumza Majuto ni uchungu kabisa wa mzazi kutoka ndani ya moyo wake kwenda kwa mwanawe, naamini hivyo. Hapa kweli Majuto haya yamekufika shingoni. Lakini mimi nikwambie jambo. Mwana umleavyo ndivyo akuavyo ndugu yangu. Huyu mtoto ulizidi sana kumdekeza. Huyu mtoto ulizidi kumpenda sana. Sasa huku kumpenda kwake na kumdekeza kwake malipo yake ndo haya. Wewe unafikiri sasa hivi unafanyaje unapofanya? Cha kufanya sasa hivi mimi natamani nimbadilishe kwa gunia la mahindi huko Iringa. Lakini pia mtu zakataa kwa mtu ile kwa tabia mbaya. Labda nibadilishe kwa sigara kwa sigara zitalipa sigara wapi. Saizi isharibika hiyo. Waswahili wanasema samaki mkunje bado mbichi. Akikauka basi utamkunja. Sasa hizi huwezi kumkunja tena ule. Kishaharibika. La kuvunda halina ubani. Hili limeshavunda ndugu yangu. Jambo likivunda hata ukitia ubani itajulikana limevunda. Sasa wewe unafikara gani hapa sasa hivi? Fikra zangu mimi bwana ni kurudi kwetu tu. Wapi? Nikimbia hapa nyumbani ndipo tukijua. We Kigoma umetoka muda gani? Kigoma kama miaka 50 iliyopita. Bi maana umetoka Kigoma miaka 50 iliyopita. Ana kukumbuka nani saa hizi? Wale wabangu wenzio wote kule wameshakufa tayari. Nani atakujua wewe? Wanakupokeaje kule? Au mashamba ya mbabu yako utayakuta kule? Hakuna bangu wananijua mimi wala wabembe. Wala wabembe wote hawakujui. Mimi najua. Mpaka ujieleze umekondenza na sababu pia kamba watu wakumu. Watu wakumu au unaambia mji wao ulikuwa pale umekufa, mji wote wamekufa pale hakuna mtu. Unafanyaje? Mimi ninachokuomba bwana. Hapa uombe nusu na pamoja. Unajua bwana tumetoka shughulini hapo lakini mambo yaliona sio mazuri mimi sipendezwa nayo. Wewe wali kafanya shughuli bwana na nyama lakini na manjegele na ndizi pilipili na vitu vingine. Ili na maana gani ufali ule? Wakati ule mgonjwa alipokuwa naumwa panado tulikuwa mbinde. Unagesha? Kuna gesha gani yani wakati Sabrina? Sasa mwanangu umeona kuna mtu mzima hapa babako huyu. Unataka kumkumkia? Kwa lazima nizeni hata anaweza kanga msowe kwa mangwani ukiambaza au zile nini njegere nani huyo tuzungumzie wale ambazo njegere tuzungumzie njegere na mbazi baadaye huyu nani kwani binti yangu ndio unaomba alikuwa anasoma ndio alikuwa anasoma boarding Arusha sasa majibu yale anamwambia mtu msowe lazima nianze mimi hata anaweza kuanza majibu haya bwana hawezi kujibu mtu wa kawaida huyo unajua watu wanasoma Arusha wengi sana wakirudi kidogo ni kuna matatizo katika kwa sababu unajua bali kule kali. Kwa hiyo ubongo kidogo umeganda. Ndio maana ajibu wewe mtu atajibu vipi maneno nani? Na mimi mlee mwenyewe, nimemsomesha mwenyewe mpaka fika pale form 6. Kwa hiyo wewe unavuta bangi wewe. Sio bangi ya mapunda pia changanya kusudi apate kilimbaza zaidi. Anavuta? Oo. Navuta sasa kuna mtu mmoja majibu ya binadamu sio aliyokamilika kujibu vile. Mtoto yule mzangu, mimi nilikuwa siamini majibu kama anatoka mdomoni wake. Tuzungumzie bali mbaazi. Sio mbaazi, sio mbaazi. Nimesema mbaazi, pilipili kweli katika shule ilikuwa nawe kaole na ndizi na vitu vingine vingi. Lakini hivyo havina maana kutokana yule mtoto wako kwanza tuzungumze mtoto wako. Kwa nini inakuwa vile na wewe una mawazo gani? Hatua gani pale umri ulionao ile ukimkunja atavunjika mgongo? Tuache kwenda mbaazi. Kwa nini? Sabrina. Naam. Unapita kama unioni ama nini bwana unaumwa unapita unaingia ndani utakuniangalia huyu baba mara vipi baba anajisikia vipi mwanangu utaratibu gani au kuniona kwa sasa mzee mimi nikikuangalia tu najua kama unaumwa au kuhusu salamu unazungumzia usiona unapita hapa kwani ungesalimia ungebadilika au ungekufa kwa hiyo nataka mimi nifanyaje sasa Baba ukani na umu hapa haja ndio unanitoka hapa haja kubwa anatoka hapa kwa kunisaidia hamna na kutegemea mwanangu wewe unanitupa mimi unaelewa sijalala ndani mwanangu hapa ndio nimekuja kama mimi badisha nguo ndo natoka afu na yeye badala uniambia vitu vya maana uniambia upuuzi hivyo mzee uko sawa kweli asante kwa hiyo wewe unaona cha maana unifie mikononi mwangu si ndio untie nusu mimi msikia Mimi na waka. Tunaona baadaye. Tunatengeneza sikio. Hali mbaya sana bwana Chiwaga. Bwana Chiwaga. Wewe kuzaza soko. Kwa sababu mko mkiumo. Tunapita hapa pata kujibu maneno nataka yeye. Sasa mimi nakwambia wewe kama rafiki yangu ama ninazungumza. Sio mimi kwamba nipunga akili na zangu kwa. Sasa wakati wote nikitokea faraja kwa mauti. Nyumba hii asirisi mtoto yote. Nyumba hii ile wako mali ya msikiti. Hayuzi na halifu mtoto yote. Utumie na msikiti mpaka pa kukanyia. Mimi bwana nimekusikia lakini sasa kwa maana hiyo niliyosema watoto wako hawana chochote katika nyumba hii. Hawana hata kikombe chai na bakuli tu lakini basi. Sasa rafiki yangu majuto wewe unaamua hivyo. Katika ndugu zangu wengine sasa. tunaona wajomba zao, shangazi zao, baba zao wadogo. Kwa hiyo uone kama jambo hili kidogo linaweza likaletea utata. Mimi nina ndugu kama sina ndugu, hakuna nini. Anatembelea mchana wala jioni. Tunajua siku hizi. Wakati huo mtu ndugu zake na watoto wake. Na katoa kama kutupa basi ndio una ndugu kabisa. Lakini mimi historia yangu imetokea mbaya sana. Nimetokea Kongo. DRC Kongo. Babu yangu wakati huo akiwa na babangu akiwa ni mdogo sana. Wakakaa miaka mitatu hivi. Wakakaa wapi? Wakakaa pale Kigoma mjini. Baada kwa vita vimekuwa vimezidi kupela Belgiji, wakaona pale pia wahame. Kwa miaka yao kwa timu Jerumani hapa anatawala. Inaitwa Dutch German East Africa. Au Dutch East Africa. Wakakimbia, wakajaza utanga, wakakaa pale Mweza. Kuna kijiji kinaitwa Ubembe ndogo. Wamekaa pale wakapatikana na mauti babu yangu. Lakini marehemu bibi akamchukua babangu akaanza kuishi naye kumlea. Ndio. Ndio. Nakuelewa sana, nakusikia. Akamlea pale mzee wangu yule mpaka akamkuona akaenda vitani ikapoa pili. Ndio dunia. Alirudi sasa. Baada kumwona mama. Kwa kakafa na mama kakafa, mama kakafa. Sisi tulikimbilia mjini Tanga. Kwa tunaka barabara tatu. Ndio. Mama na kashe mkuu. Alikuwa na kashe mkuu amejini baba. Ndio. Nasikia bwana? Nasikia vizuri. Pale kwa nyumba yetu pale tukakaa mpaka babu yangu na mama akafa. Basi nyumba ikauzwa tukahamia Msambweni. Mkao Msambweni pale kwa Morogoro. Mimi fanya sana kazi ile WTC. Nilifanya kazi mamlaka bandari. Nilifanya kazi ile sikipisa. Niko sana nikaendeleza sana na tu. Kutoka hapo mwaka 94 nikaanza nini kujitegemea mwenyewe kwa kazi. Poka sasa nimevuruza muda mrefu sana nikiwalea watoto wangu lakini watoto wenyewe 50 unaweza kaza hapo kumbe kaza kukoto. Sasa fadhali kaza kukoto hizo kufanya zaidi kuliko watu ambao wana akili. Hamna kitu ni watu kwa hamna kitu. Zero plus zero is zero distance. Hamna kitu. Kwa bwana ndo hiyo historia. Mimi bwana nimesikia na hilo mimi nitatekeleza kwa sababu ni jambo la maana ambalo mwenyewe umelisema na kitu ambacho kimetoka katika kinywa chako. Basi tatizo hakuna bwana. Wanafanya kazi feli. Karibu sana. Karibu sana. Hata hivyo tunashukuru sana kusema kweli. Tunashukuru sana umetujali watu kama sisi tunasikia tatizo kama leo tunatukimbilia. Tunafarijika sana. Oh basi kwa hiyo hapa wiki jana ndo mwakilishi wa familia wapi? Mwakilishi wa familia tumemchagua huyu kijana kibonge. Huyu kijana. Usimsanii. Msanii lakini kwa yeye ndo anaongea sana au wengine na bwana sisi wengine ambao sisi tuna nini hatuwezi kuhimili kuongea na watu huyu kwa niaba yetu na kweli bwana upo mimi nipo msiba mkubwa sana mheshimiwa wangu msiba lazima tuuingize kwenye YouTube tutaweka kwenye YouTube kila mtu ataona ulisema Tanzania bila nani haiwezekani lakini kwa marehemu imewezekana ndugu zake wanaficha tu ila ugonjwa wetu ni ule shindikizo la damu ukipata ule basi shindikizo la damu kuficha aibu basi kwa nimesema kwamba takisha ndani zangu kwa mzee hapa mheshimiwa CD inauzomia sana tutazungumza hayo sio mara pake unajua hai bwana sema ndio basi bwana mimi naomba niwaache sababu naenda kuendelea majukumu mengine kwa hiyo sawa mheshimiwa pole sana nafikiri tutaonana hapa sawa mheshimiwa sisi tunashukuru sana asante sana tunashukuru sana mama na mazungumzo na nyinyi kama tulivyojua leo ndo tunamaliza msiba. Kuna mazungumzo ambayo nataka niongee na nyinyi ambayo nimeachiwa usia na marehemu. Lakini bahati mbaya mpaka leo hii mtoto wake marehemu hayupo. Baba yake hajamzika na hatujui lini atarudi. Kwa hiyo siku tunataradadi hatuwezi tukakaa tukamsubiria. Hivyo basi mimi nafikiri leo tutawanyike ila kwa nyinyi ndio majirani hapa. Kwa hiyo akitokea Sabrina milango kwa sababu tutafunga hapa mwambieni aje nyumbani kwangu nimuelezee yale babake ambayo ananiachia maneno hayo nakwambia nyinyi na ukombele kwa wanaume nimemwambia hivyo hivyo sawa jamani vyombo vyote tumevimaliza kuosha pengine kurudisha kwa watu na vitu vingine ndio jamani basi mimi mlango nitafunga na nyinyi wengi wenu hapo kwa watu na mashughuli zenu kwa hiyo tuweze tukakaa tusubiri nikaacha nikawaambia watu wasubiri kwanza wasimalize Tanga kwa sababu nina neno marehemu mimi aliniachia nataka niseme mbele ya watu lakini sasa nikaona muda unataradadi na yule mtoto atokee hiyo marehemu kwa hiyo watu nikawaruhusu ondoke zao maana ngakuka pembeni mimi na wewe huko nyumbani ili nikuelezee marehemu bwana kaacha usia kwamba mali zake zisiwe nyumba pamoja na shamba asilisi yule mtoto wake Sabrina sasa Sabrina tabia zake jinsi zilivyo vile afu awe ana shamba, ana nyumba, ana baba, sio itakuwaje. Mimi kidogo huruma imenijia. Je, nitekeleze vile ambavyo marehemu amehusia au niache tu ndio mtoto halisi? Kitu cha usia anachokiweka mtu kukupindua inakuwa sio sahihi. Endapo kama mwenyewe ameweka ushahidi wowote haiza wa maneno. Je, kuna ushahidi wote ambao umeacha? Ushahidi upo. Pamoja na kuambia kwa maneno lakini yameandika na karatasi kabisa. Yaani maandishi yameandika ya maneno hayo ambayo yeye ameniambia. Basi shehe, kwa hilo linakuwa halina ukipingamizi. Na ukizingatia yeye ni Muislamu na anajua nini anachokifanya. Japo sasa hivi hatuko naye. Lakini alijua mimi nafanya hivi, baadaye itatokea nini. Basi sawa, maki huruma yangu mimi sio mtoto wangu yule. Yule bwana Majuto na mtoto wa Majuto, mali ya Majuto. Na mtoto wake ndo ambaye atakapata yule Majuto. Naona kwa maana hiyo basi mimi nafikiri mmenitekeleze vile ambavyo yeye mwenyewe amesema. Na kama unavyosema, mali ya bwana Majuto, mtoto bwana Majuto, na mtoto na usia wa Majuto, na mtoto labda hatapata Majuto, lakini hujui wewe marehemu kwa endako amefikiria nini. Pengine angepata Majuto zaidi hayo. Na kweli kwa tabia zile mtoto pale nyumba wangeifanya dangulo tu. Ingefanya dangulo, mambo yote ovyo ovyo angefanyika pale. Basi bwana sawa, sawa bwana. Mimi ndio yule mtu ambaye alikuwa ananitatiza. Karibu sana bwana. Labda nguzi kitu moja. Wewe una imekusukuma kutaka kumposa Sabrina kwa matamanio yako ya nafsi tu ndio imekusukuma hivyo? Au unataka kumwoa Sabrina kwa sababu umemwona wewe hahe salawala balawala ana mbele wala nyuma, kwa hiyo unataka kumsaidia? Au kitu gani kilichokufanya wewe utake kumwoa Sabrina? Kwa kweli mzee wangu mimi Sabrina nimempenda kama alivyo. Sijapenda ukosefu wake ama tabia yake ambayo nimependa. Labda nikwambie kitu kimoja tu kwamba mimi bwana si babake wa kwanza. Hilo nao unalijua. Unajua kwa babake alifariki. Mimi nakaa naye hapa kimsaada tu kumsaidia yule mtoto. Na babake mimi hajanipa idhini ya kumozesha yule mtoto. Kwa hiyo hilo jambo hilo limelikuwa nje uwezo wangu. Sio nataka kumooa ama kajita kimbele mbele ukuzesha, alafu likakupata na kukupata ukaja kunozesha na mimi na bwana nikajiingiza katika jaga moyo ambao usinihusu. Mimi bwana sitaki. Yaani mzangu swala la babake mimi nafahamu kabisa. Ukizingatia wewe ndio unaishi na ndio maana mimi nikaja kwako. Naomba unisaidie katika hilo. Sasa wewe iko kana mimi usaki kunifanya mimi bwana nijute ile kukaa naye. Mimi na yule mtoto namjua vizuri. Kama wewe unamjua mimi namjua zaidi. Sasa hiyo masuala ya kutaka kumwoa Sabrina, fanya vyovyote vile ambavyo mwenyewe unapoona. Mimi sijaachiwa masuala ya kumozesha yule mtoto. Niliyoachiwa mimi nishatekeleza. Sitaki ushahidi mimi. Sitaki lawama. Sitaki kuingizwa katika matatizo. Jembe langu sababu lijalo. Wewe hebu acha kwanza kumba. Mimi siwezi kuwa na jembe kama wewe. Nishakukataa. Yaani wewe mwanangu mimi nakukataa likupe. Wewe huwezi kunifanyia mimi mambo hapo kijinga kwa jia. Kuna nini hapo? Wewe mzee huyu hapa nimempa hela yangu akanichukulia ganja hapo na jambo kijinga. Haifanya nikimbie na mtaka naye hapa ita nataka kimbie. Kwani umekimbia na mimi? Sikiliza mzee. Huyu bwana akanipa buku, unaona? Buku na nini? Buku maana 1000. Aliniambia nikamchukulie ganja. Ah sasa ngoja. Tatizo hakuna. Shika Sabrina. Haya. Mwache inaenda kwa nyumba. Mimi shapo hapa, hii katoa mzee. Mimi nimekupa hela nataka bwana. Asa bwana mimi nimpa mzee. Mimi nataka changu. Yaani wewe toa changu kabisa. Nini? Unasemaje? Tushapewa mwanangu mwana pesa. Hapo mwanangu yeye. Hii katoa mzee utatoa wewe. Hebu wewe nenda kaka. Afu mtu wa kiume nataka kuzingua bweni unifanya muuni mwenyewe mchumba tu wewe. Yale masuala yako ulishia wapi? Maana mara mwisho tuliagana kwamba wewe unafuatilia mwenyewe yale masuala. Ilikuwaje? Yaani mzee wangu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kufuatia Sabrina, lakini Sabrina anashindwa kunielewa. Yule haeleweki. Mimi nimekwambia Sabrina unamjua vizuri wewe. Haeleweki yule. Mimi jana nimemkuta kampunja mwanamume, kampunja kulikoli, anamdai hela yake siku ya msuba. Unaona bwana? Ikabidi mimi nimlipie. Unaona? Kwa hiyo mmlipia bangi Sabrina? Sio bangi, msuba. Bangi. Yaani unaposikia msuba maana yake ni bangi. Msuba ndo bangi. Na maana mimi nimelipa hela ya bangi. Umemlipia bangi Sabrina. Yaani unaposikia msuba, neno msuba maana yake ni bangi. Hapo ndo kama tatizo kweli kweli yani. Mimi nalipa na bangi jamani, mimi yopi na wapi? Mimi sijajua, mimi kanambia msuba nikajua madini fulani tu hivi ambayo wenyewe wamezulumiana. Yaani mzee wangu unaposikia msuba, msuba ni bangi. Na hiyo bangi na madini kibao tu. Ila mzee wangu ni kitu kimoja. Yaani kama utanisaidia Sabrina nikamwoa kama mke wangu. Mimi Sabrina atakuwa. Hilo mimi siwezi ngajiingiza bwana katika masuala hayo. Yule pale nimekwambia eleweki. Yule anaweza hata akakuchinja yule pale ikaonekana ndio sababu anasababisha wewe uchinjwe. Niona bwana. Mimi nimelipa ila nani ya msuba, mimi najua msuba kumbe banki. Yaani mimi nalipa banki, mimi kwanza nimeshanozi bwana. Habari hizo Sabrina unataka kuniambia kabisa bwana. Hapa nilipo mimi kilangu shafurugika. Mimi nalipa banki mimi. mimi nimekaa nikafikiria unisaidie nauli niweze kwenda huko mbele ya safari niangalie maisha mengine. Mbele ya safari wapi sasa? Kijiji kingine au kwenye jiji au wapi hiyo mbele ya safari? Kwenye Dar. Sasa mama, mimi nimekaa na wewe vitu sana hapa. Japokuwa ulikuwa na matatizo lakini mimi niko na kabili ya matatizo kama ya kwangu. Wewe ni mtoto wa rafiki yangu. Ukweli ukiondoka hata mimi kiasi fulani nitahema. Lakini wasiwasi wangu ulipokuwa katika jiji kama hilo. Dar es Salaam jiji kubwa, lina watu wengi na mambo mengi. Wewe umepita katika misukosuko mingi. Sasa usende huko, zile tabia za huko, ukaanza kujifanya na kule misukosuko ambayo ulipata huko nayo itakuja kuzidi zaidi ya huko. Kwa hiyo jiepushe na mambo yote yale ambayo ulikuwa unafanya. Uwe mtu mpya. Uwe na tabia nyingine kabisa. Ukizingatia kule wewe una ndugu, una jamaa yoyote, unakwenda kama vile kubahatisha. Sawa? Ndio. Mimi nataka kila heri wewe ufanikiwe. Basi mimi sina tatizo, sio nauli bila. Kwa mimi nilipata hii hapa hivi. Ndio. Mimi nakutakia kila heri wewe ufanikiwe. Sawa basi mimi nakuja ndani. Ah, kuja ndani. Maisha unaona. Tano mpaka 30 lakini kama tutakuwa tuna uwezo huo hatuna tutavaa hivyo vijora vyako utavaa hivyo hivyo imradi usitembee uchi na kesho asubuhi Mungu akipenda nitakuonyesha mama mwenye nyumba na kuonyesha mipaka karibu sana da brother yule demu wako yule mtu wa kijijini yule Sabri yule Sabrina basi yule demu sio Jusikati mimi natoka zangu imitaa juu pale kuna abiria nilikuwa nimemchukua na mitaa ya kati hapa naye maeneo ya sokoni pale ushaona yuko na mshikaji kasimama na muimbisha kabisa hivi unaona kama anamtaka hivi hasa yule demu wako mimi namjua ila yeye anijui ushaona hasa mimi nilipomwanga sasa huyu si Sabrina huyu ushaona lakini nikaona poa mimi nikwambia kweli brother yule demu yani yule bado ni abiria ushaona kama kwako alipanda daladala basi anatafuta BCM anatafuta basi wa kupanda yani yule demu sio kabisa yani jua hivi yule demu sio sawa, lakini unajua mimi udemu hajanionyesha changes yote. Yaani mimi nikienda nikirudi home mara nyingi nakuta nini yuko home. Lakini sio unajua wanawake bwana. Wanawake unajua wanajua sana kupanga time zao. Sawa sawa. Muda huyo jamaa anarudi muda huo. Hata mimi siwezi kukaa sehemu na mimi nikawa na akili yangu yote nafikiria home kwa ajili ya mwanamke na kuanguka. Ila mimi bwana nashukuru alipokunipa taarifa. Sawa sawa. Unajua watu wengi sana sasa hivi wanapenda mtu akishaona kama ile mwaka anaharibikiwa yani akae pembeni aseme, lakini wewe yani jinsi gani unakubali mpaka umenipata umeweza kuniambia kwa sababu kukaa na jambo tumeshamwona yule anafanya upuuzi wakati mimi najua kabisa yule ni demu wako hapo nikae na jambo hili bila kukufikishia inakuwa sio ndio jambo ulofanya wewe yani umefanya jambo zuri ila unajua mwanangu sikia unajua sisi hivi tunawasiliana hizi simu zenye kamera hizi ukishamuona wewe ni pige picha hapo nitumie hata kwenye WhatsApp basi muona bana sababu ndio kwa udhibitisho tosha hivi hivi anaweza kaja akakataa ni usijua maana yake baada akakataa wewe sijali kwa hiyo lakini mimi nitalifanyia kazi sababu mwingine anaogopa lawama anahisi kwamba labda mimi nitaenda nitamwambia demu wangu mtu anaweza kamweza demu wake yeye akaja akashushuliwa mwingine anachukulia ile smart yani wewe unifanyie wewe unaniambia story kama hizo mwingine anaona noma anaona bora akae maskani azizungumzie habari kuliko kuja kuniambia tunaelewa lakini wewe umefanya jambo zuri yani mimi nashukuru sana alafu mademu sio kwa hivi yani yule demu jinsi mazingira yalotoka yule pale yule sio kufanya vitu kama hivyo alikuwa anatakiwa akae atulie yani yule maisha yalotokea yule yani kwangu mimi ndo kale kwa peponi ujue yule ndo kwenye maisha magumu sawa sana inabidi atulie akusikilize wewe lakini sasa akashaanza kurukaruka kama hivi nashangaa sasa hivi lakini fresh mimi nitalifanyia kazi mwanangu hamna noma bwana mimi natoka mwanangu nafika mitaa kati hapo sio unajua bwana mishi poa hamna noma chawa kumsaidia mtu unamsaidia bado tena nifanye mambo ya ajabu kweli na kuingia keleni nataka nini kwa mfano na huko kwenda sokoni ni kitu cha kawaida watu tu mchukizao binafsi labda hapendi mimi wewe uendelee kunisaidia na ndio maana nasubutu kukuambia maneno ya uongo sijasahau nilipotoka siwezi kufanya vitu kama hivyo wewe kama umoko ishi na mimi nisaidie sio unaanza kusikiza maneno ya watu na kunisemanga kama unavyonisema sikia Sabrina ngombe kitu unajua Sabrina hii dunia unaelewa na dunia watu watu wenyewe ndio sisi. Unaelewa? Alafu hapa duniani hautegemee kama kuna mtu atakuja atakupa hela au atakupa chakula tu kirahisi. Ila maneno mtu atakuja atakwambia. Na maneno pia huumba. Tena unaumba jambo jema na unaumba jambo baya. Kwa hiyo ni mwenyewe tu kufanya uchunguzi wako. Je, ulifuatilie katika wema au ulifuatilie ile jambo katika ubaya? Unaona? Kwa mimi siwezi kukaa nikakaje nikasubiri kwamba aje ngombe au aje mbuzi au aje kupe aje kunieleza habari zako wewe. Hapana. Watu watakonieleza habari zako wewe watakuwa ni watu. Unaelewa bwana? Natokea binadamu ambao wamekuona ndio watakuja watanieleza mimi. Kwa sababu hata huyo alikuona naye ni binadamu pia. Hajakuona umesimama na mende njiani. Unasimama na mtu. Na mtu ndio anaona na mtu ndio atakuja ataniletea mimi taarifa. Kwa hiyo lazima nizisikilize. Na lazima nisiniume. Ingawa najaribu kufanya uchunguzi. Hata nikitazama mwenendo kwa kiasi kidogo naona kama kuna utofauti. Na kama unakumbuka mara ya kwanza unafika tu hapa alikwambia Sabrina hapa mjini. Unaelewa? Nilikupa mikakati yote. Hapa ni mjini, hapa ni ndo Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna wajanja wa Morogoro, hapo Dar es Salaam kuna wajanja wa Mwanza, kuna wajanja wa Arusha, kuna wajanja wa mkoa yote unaona. Yaani takataka zote za wajanja, yani hili ndo dasipini lao. Na ukitaka kuamini hilo wamevifanya vitu wamevigeuza ni watu ibadi tu turubunike yani wao kama hasa nyinyi watu wa watoto wa kike yani mnatengenezwa mazingira ya maneno ili mpate kuingia mkenge unaona mfano zamani tulikuwa tushazoea glossary lakini leo glossary inaitwa pub unaona zamani guest house sasa hivi wanaita lodge zamani saluni zamani sasa hivi huku sasa hivi wameshabadilisha jina baba shop lakini huduma za hizo sehemu ni zile zile ukienda Buma ndo unaoipata ndo ile ile lakini mradi tu watu wameamua kubadilisha majina sasa zamani guest ndo vile vile hiyo grocery sasa hivi kuitwa pub lakini huduma ndo zile zile saluni kuitwa baba shop huduma ni zile zile ila kwa sababu ya ugeni wa mji maneno yanakukolea ukakubali utaachana na mimi kwa ajili ya vitu hivi sasa basi mimi nataka nikuwekee mpango mkakati Akibila kuishi kwa mpango mkakati hapa tutavunjia heshima mbona. Mimi nakwambia sasa. Nataka sokoni niwe na kwenda mwenyewe. Sokoni naenda mwenyewe. Bombani kwenda kuchota maji. Nitakwenda mwenyewe ingawa kule tunakutana na yake ile unaweza kukutana na yake mshawishi. Na kwenda mwenyewe bombani. Yaani kila jambo ambalo linahusika wewe kufanya, utalifanya mwenyewe. Wewe utafanya vitu vya ndani, kupika, kuosha vyombo maana kupika utapika uani, kuosha vyombo utaosha uani. Ufuo utafulia uani Lakini sitakuruhusu utoke nje ya nyumba hii. Sitaki mambo yako ya kijinga jinga, mimi sipendi. Mimi ndo nimekwambia mimi ndo stelingi wako, mimi nitakutafutia na kuletea. Wewe utakaa hapa hadi hapo kama goalkeeper unasubiri mpira ulokufa rudake. Lakini sio ukae wewe na uhangaike. A a. Mimi nimekwambia. Yaani ukisema hivyo inaonyesha dhahiri kama unanisemanga. Mimi sikusimangi. Mimi nakueleza ukweli kwa sababu mimi nimeona. Maana hapa mimi niko kwa wewe. Sawa. Na labda nikwambie kitu kimoja. Huenda ikawa nimekuja huko kwa ajili ya shida zangu. Lakini pia kuna hisia. Kwa usitumie nafasi hii kunifanya nijute. Yaani usinijutishe. Kwa sababu nadhani nimekueleza kila kitu. Usizungumze hivyo. Yaani ukizungumza shida, mimi mwenyewe nina shida vile vile. Ila labda shida zetu zimetofautiana majina. Wewe una shida za kijijini, mimi na shida za mjini. Lakini wote tuna shida. Sijui umenielewa. Cha msingi ni kupeana mikakati tu. Umeona bwana, kitu gani unapenda na mimi kitu gani nakipenda. Kitu gani upendi na mimi kitu gani sipendi. Ili kila mtu asimkwaze mwenzie. Kwa mimi ni wajibu wangu kukwambia wewe. Lakini sio kama nakunyanyasa. Na kueleza kwa sababu mimi nakupenda. Umeelewa? Sasa mimi nikikuacha unakuja mambo unayofanya wakati mimi nakupenda, mimi nakuwa naumia. Sasa siwezi kuvumilia hilo. Umeona? Alafu wewe tatizo unajivika joho la unyonge, yani unajivika unyonge. Yaani heri ujivike maguo mengi mwilini au ujivike sijimani, midera ujivike mabaibui, lakini kuliko kujivika unyonge. Msichana mmoja msikivu mchapa kazi. Kaona kwanza niende kwa mzee wangu. Nije kukupa taarifa kwamba mimi nataka nikuletee yule msichana msaidie kazi. Kwanza unaishi peke yako kwa nyumba hii. Hapo kama msimu. Kaona una muda mwingine tunakutana hapo nje unatoka shati imejikunja unasema labda ili labda iling'atwa na ng'ombe Afrika temu. Kwanza tukadisha hapo unajua mmoja siku mpaka mchana. Kwa hiyo shughuli zangu usiku na bodi nyumbani mambo matatizo. Na shughuli lazima nende nikatafute pesa. Unajua kwa nini yake hapa kazi tu. Ndio. Sasa sio kwa kazi ndio kitu. Basi ndio hivyo. Sasa ningekuwa na mtu na maana sasa kuja basi nitakupigia basi. Sasa na mimi nikaona hapana. Pale nyumbani bwana mimi na msichana. Naishi naye bwana. Ametoka kijijini. Msichana mmoja ambaye msikivu, mrefu, mchapa kazi, kazi za nyumbani kusema kweli. Zote zinakwenda vizuri. Nikaona hapana mimi huyu nimchukue nipeleke kwa mzee wangu pale akamsaidia kazi zake. Kama kupika, kuosha vyombo, kufua, kunyoshia nguo. Bwana Kalawe sije kwa mtego. Au labda ikawa pengine maana unaonde wazi wewe rafiki yangu kweli. Isije kwa labda pengine una dalili hili. Ah, watu wasikuza wasema labda pengine ni mtu wako kama. Ah, hapana. Ni yule sio msichana ambaye mimi nashikasha naye kwa mambo ya mapenzi. Ni msichana ambaye anahitaji mimi kumsaidia. Ila sasa mimi sina uwezo wa kumsaidia. Maana wao nimeona aje kwa hapa chochote tunachukua nampa na maana atakabiliana na changamoto za maisha. Na wewe mzee ulipokuwa strike mimi nikuletee mtoto wangu mimi nikuletee. Ila nikuambia kitu kimoja kwamba uwezo mimi wa kumlipa mshahara kama mshahara sasa. Wewe kama unajua mchango wangu na usomesha kwa hela nyingi kabisa. Kwa hiyo sasa hela sina. Sasa madhara umesema kwamba chochote kinachukua kwa mfukoni. Naye atakuwa anasaidia kazi hapa sio mbaya. Ile sio kama mtego kesho kishukuta mimi na wewe. Tukagombana kitu ambacho tumetoka mbali kwa kama unaweza. Mimi nakujua wewe usimati wako. Basi hata tatizo bwana. Basi sawa mzee wangu. Bwana mimi taarifa ndio zilikuwa ndo hizo. Haya bwana. Haya. Mimi bwana. Kesho nadhani jioni. Baada ya kutoka kwenye pilika zangu mimi nitakuja naye. Haya. Na vizuri nikwambie kitu na kitu kimoja kizuri ambacho utakipenda. Nakwambia kitu ambacho utakipenda. Kaa vizuri nikwambie. Sasa kuna mzee wangu. Mmoja hivi ambaye anaweza kumuita mzee wangu, rafiki yangu, mtani wangu, maana anakaa hapo kama mtaa tatu kutoka hapa. Yule mzee bwana anaishi peke yake. Ningana mtoto wake mmoja kwa Arusha, Arusha sio huko kwa bodi. Maana sasa yule mzee shughuli za bodi nyumbani zote anafanya mwenyewe. Mfano kufua, kupika, kuosha vyombo, kunyoosha nguo, zote anafanya. Sasa mimi nikaona bana. Hebu tujiweke basi na macho yangu nasema tunajiwekea basi mwenyewe na kufunga. Unaona hata yule mzee nikamfuata nikamwambia sasa sikiliza mimi bwana naye msichana pale nyumbani. Baba mimi nahitaji kumsaidia lakini sina uwezo wa fedha kumsaidia. Ni ukweli. Kwa bwana mimi msichana nitakuletea hapa. Sikumwambia kama wewe demu wangu. Nikamwambia bwana msichana nitakuletea hapa atakuja atakusaidia kazi zote ni msichana msaidia. mchapakazi, msikivu, mrefu. Unaelewa? Nakusaidia kazi zote za pale. Kwa hiyo mimi nikaona nije nikwambie kwa sababu hiyo issue ni uhakika. Siku gani akaniambia nikupeleke? Nimeelewa. Kwa nini mbona mchoka kushina? Sasa nimechoka kuishi na wewe. Maana yake hadi unanitafutia kazi za ndani. Haiwezekani mtu naishi na wewe. Kama mkeo. Unanitafutia kazi huko alafu unaniambia kwamba mtu tu nimemuokota nimemsaidia. Sasa wewe ulikuwa unataka nimwambie. Yaani wewe unataka utaki kazi ndani. Maana unataka kazi za juu au za chini? Au wewe ulikuwa unataka nikutafutie kazi wapi? Wewe una elimu gani ya kutafutia kazi? Au maswali mengine. Lakini huwezi kunitafutia mimi same kazi alafu unasema kabisa sio demu wangu. Alafu umesema mwenyewe wewe mzee anakaa peke yake. Akinidhuru. Kazuru wangapi mpaka wewe wapi? Hapa mjini mimi ndo natengeneza mazingira kama hayo. Wewe mimi nakuchukua unakwenda pale kufanya kazi. Na mimi nimwambia wewe sio mtu wangu. Umeona? Na wewe kama kuletea pigo za mapenzi wewe ni situe mimi. Na muda mwingine tena itakuwa vizuri kuna mambo mengine wewe akikuletea kimapenzi mapenzi jifanye kama unamkubalia ili aongeze mshahara na bonus hii. Mimi sema wewe sio kwanza si nimekufunda nimekwambia hapa mjini wewe. Hata mshahara ataongeza hapa mjini ataongeza. Sasa utaona wale atapata leo atapata kesho. Umeona? Na kwa kama duka la mchaga sipomeni kwa mkopo kesho ukija kesho pameni kwa mkopo kesho ukija kesho kupa mkopo kesho. Kwa hiyo unataka mimi nijirahisishe si ndio? Sio kujirahisisha. Ndio mazingira ya kazi hayo ndio mjini ulivyo. Unaona? Yaani wewe pale cha msingi tena watu wenyewe unajua nyera. Unaweza kukuta kwenye mfuko wake wa suruali kuna imebaki 10,000, 15,000, 20,000. Na wewe ndio unapata kwenda. Sasa mimi unajua ushazoea kula matembele hapa. Maana sasa hivi tumekuwa hadi shingo zetu zimekaa hivi kwa matembele. Maana matembele watoa hivi unaweka huko. Sasa baba tunaangalia mwandamo wa mwezi bwana. Maisha ndo hayo. Kwa sababu isije kawa leo amekuja hapa basi hodi ya vivulana kila wakati mndani hapa mimi hicho kitu tutakurudishia mwenyewe. Huyu bwana ujanja huo. Huyu mtoto ujanja huo ana. Mtu wenyewe kaja juzi mgeni tu huyu. Yaani kama angekuwa kuku na kamba mbuni. Kwa sababu ndio binadamu haina jinsi. Lakini mtoto mmoja mgeni hajazaa bado. Wala hajazaa. Nakwambia mtoto tu mdogo. Maungo tu. Wasichana vijijini siku hizi miaka 15 tu na mtoto. Yaani mtoto kazaa mtu mwenzio. Sawa. Utakuwa umeelewa kila kitu. Maana mimi nitabadilika. Naomba unisamehe sana. Sikuwahi kujua kama umepitia makubwa na magumu kama haya. Na mimi nilikuwa nafanya haya yote ili kutaka kujua tu kweli. Na nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nikiwaza kwamba wewe ni hawara yake babangu. Toka nilipozika mamangu, kipindi nimetoka nimeelekea shule. Niliporudi kukukuta wewe hapa ndani, nilijua wewe ni hawara babangu. Ndio maana sikuweza kukupa heshima wala kukuheshimu. Lakini nashukuru pia kwa kufanya leo tilo nimeujua kweli. Lakini naamini msamaha wangu si kitu kwako. Utabaki kuwa msamaha. Mimi mzee wako. Yule ndo babako. Yule ndo Mungu wako wa pili. Kwa unapofanya vitu vya ajabu, anapochukia, naamini huwezi kufanikiwa. Unakumbuka yale maneno yaliyokutamkia. Unapokuwa umeshaoa. Lakini umemkaidi. Ni vitu vya ajabu. Leo umeona kilichokukuta. Sidhani kama mzazi akinumunika kwa utafanikiwa. Hata mimi sikupenda babangu afa bila kusikia neno lolote. Nimependa niishi na mzazi wangu kama ndio mwisho wa maisha. Lakini ndio hivyo. Nilikuwa nimepotea. Na nilifanya yote kutaka kujua ukweli kwa mamangu. Wakuwa penza. Lakini nilishindwa. Niliona nikimjeulia babangu nitakuwa sababu mimi kujua ukweli. Kiko wapi? Leo nipo. Nishukua tu baki. Simuoni baba. Hakuniambia neno lolote. Kafu bila kumuona. Sitaki nawe upotee kama mimi. Naomba kama umemsamaha baba. Hakusamehe baba. Na mimi nitakusamehe. Hawezi. Niamini mimi. Unajua kwa nini ametamka yale maneno? Kwa sababu hakuna mzazi ambaye atapenda mtoto wake alimzaa mbarau. Hata mimi mwenyewe singependa. Lakini imeshatokea. Sio tunaona kama msamaha. Atakuelewa. Mimi sio baba yako. Baba. Siku zote nazi huwa kinana jiwe. Mzazi ni mzazi. Hata kama alikuwa na vilema vyote duniani anavyo yeye, lakini bado ni mzazi. Kwa bahati mbaya ya uzuri sasa nikasema mimi sina mtoto kama wewe na sijazaa. Unaelewa? Hapana. Laiti kama mimi ndio nilikuwa babako ungekuwa unanisikia yote tunasema. Sasa kwa sababu ulikuwa unisikia, jua fika kwamba una babako mkini. Nenda kwa babako mkini, mimi sio babako. Nisamehe baba. Takwambia nani babako? Na ndio maana vijana wa siku hizi nyinyi mnapotea. Hata vifo vyenu mnakufa mapema. Hamjui kwa nini mnakufa mapema. Kwa sababu hamna heshima. Matokeo yake mnawaambia wazee kwamba wanaroga, si kweli. Mnajiroga wenyewe sababu hata Mungu amesema kama baba yako na mama yako uheshimu, unaona siku yako itaongezeka. Kwa hiyo Mungu ni mjinga aliyesema maneno yale cha kitabu kitakatifu. Hapana. Wajanja ni nyinyi watu wa sasa. Sasa Kama kweli moyoni mwako umetobu na kusema kwamba mimi huyu babangu, namrudia Mungu na mrudia babangu, kula kiapo wewe na Mungu wako kwamba Mungu wangu nimekosa yote niliyotenda, narudi kwako na nitamheshimu baba, na si baba tu, wale wote walioko duniani ndugu zangu na nitawaheshimu. Hapo nitakusamehe. Na nitawaheshimu. Nitawaheshimu wote pamoja na babangu. Asante babangu. Kama kweli uliyoongea yametoka moyoni mwako, nami sina budi kukusamehe, na kwa sababu umemshahidia Mungu. Lakini mwanangu, kama ukija kurudia tena, ninadhani Mungu akuangalie sana. Nimekupokea kama mwanangu, na masuala kijinga yote yale yaache kama unavyojua mwenyewe, na ukipata mume uwe radhi kuolewa. Kwa hiyo